afshu salama bainakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahman min tafawutin farji'il basara hal tara min futur. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasra 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa qa'idana wa qudwatana wa shaykhana wa muallimana wa ustadhana Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam alladhi jaa bikitaabika ash-shamsi fi duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihi aasha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Amma ba'd, fa ya ibadullah, usikum wa usi nafsi awalan bittaqwa Allah subhanahu wa ta'ala fa innahu laqad faza al-muttaqun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi surati an-naba'i inna lilmuttaqina mafaza wa qala aidan fi surati al-qalami inna lilmuttaqina 'inda rabbikum jannatin na'im. Ndugu zanguni katika imani, inna lilmuttaqina 'inda rabbikum jannatin na'im, inna lilmuttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im. Ndugu zanguni katika imani, nayusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi ndugu zanguni katika imani, si katika jambo lingine, ni katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, msiwe wanyonge sana, na wala msijione kwamba mnapata tabu mno kwa nyinyi kuachana na mambo yenu, kuachana na shughuli zenu mlizokuwa nazo huko nyumbani na kuja hapa kusikiliza maneno ambayo yalitolewa na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala waliopita kabla yetu. Ndugu zanguni katika imani, sisi tuko katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sisi tumeambiwa ni bora kuliko nyumati zingine zilizopita, si katika jambo lingine. Ni katika jambo gani? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari, tunaamrishana mambo yaliyokuwa mema na tunakatazana yale ambayo yaliyokuwa mabaya, ambayo kwayo Allah subhanahu wa ta'ala hayataki, yale tunakatazana nayo. Lakini yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayotaka tuweze kujipamba nayo na tuyafuate, tuyafanye kwa kadri ya uwezo wetu, basi katika majambo hayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuyafanye kwa kadri ya uwezo wetu, na sisi ni lazima tuyafuate, tuyafanye mambo hayo, kwa sababu tunahitajia kitu kikubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, si kitu kingine, ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, wale waliobakia kule nje si wajanja, hawajaweza
bali wajanja ni sisi tuliokuja hapa, ikiwa kama tumekuja kwa nia kabisa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, mimi na imani katika eneo hili Waislamu si hawa tuliokuwepo hapa ndani, hapana, ni wengi mno, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua baadhi waliokuwa na nia, ndio ametufanya tukahudhuria katika moja ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, misikiti ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema katika surati al-Jinni, wa anna al-masajida lillah. Ndugu zanguni katika imani, unapohudhuria katika nyumba ya Allah, basi jua ya kwamba huondoki hivi hivi, lazima kuna malipo unayapata ili yakusaidie wewe huko ambako unakokwenda, siku ambayo hakuna cha mtu kumjali mtoto wake. Siku hiyo mtu anamkimbia mke wake, anamkimbia mme wake, na halikadhalika anawakimbia mpaka watoto wake. Siku hiyo kila mtu analia na nafsi yake. Inatakiwa sisi tuweze kupata msaada. Sasa ni lazima tujitahidi, haya matendo yetu mazuri tutakayoyafanya hapa duniani ndiyo yatakayokwenda kutufaa huko. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, mada ambayo niliyoikusudia kuzungumza na nyinyi katika wakati huu, ndugu zanguni katika imani, inasema kwamba tusibomoe amali zetu njema baada ya kutumia nguvu kubwa kuzijenga amali zile. Ndugu zanguni katika imani, tukienda moja kwa moja katika surati Nahli, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala takunu kallati naqabat ghazlaha, wala takunu kallati naqabat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na msiwe kama mwanamke ambaye naqabati ghazlaha, aliyefumua ukiri wake, min ba'di quwwa, baada ya kutumia nguvu kubwa kuufuma ukiri ule, ankatha, akaufanya kuwa vipande vipande. Ndugu zanguni katika imani, katika mji wa Makka enzi hizo kulikuwa na mwanamke mmoja, akili yake ilikuwa haiko sawasawa, alikuwa ni majnuni. Ilikuwa ikifika asubuhi anaondoka kwenda huko porini kutafuta majani fulani ambayo wanatengenezea ukili. Anatafuta majani yale, akiona yanatosha, basi anarudi nyumbani kwenda kuufuma ukili wake. Sasa baada ya kuwa ameufuma akaukamilisha ukili ule, anaanza kuufumua na kuukatakata, anaufanya vipande vipande. Sasa tunapewa mfano huu unawagusa wale ambao anafanya kazi kubwa ya kufanya amali njema, halafu inafika siku baada ya siku anaziflashi zote zile amali zake njema, anabakia hana kitu. Ndugu zanguni katika imani, natolea mfano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita. Wako baadhi yetu miongoni mwa Waislamu ambao walikuwa hawafanyi ibada. Utawaona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, shekhe kama ni baba fulani ananunua kanzu yake vizuri kabisa, anakuwa anahudhuria msikitini, anafanya ibada, tena huenda kwa uwezo wa Allah anamjalia, anaamka mpaka usiku, anafanya ibada za usiku ambazo zina malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanafanya ibada katika ule mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini cha kushangaza, baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha, hata kanzu anapoiweka hajui. Msikitini ndio basi kuswali anaacha, hata huo usiku wenyewe haamki. Hata kama itatokea kwamba amepata labda dharura fulani, akatokea ameamka usiku katika muda ambao
alikuwa anafanya ibada, lakini anaona bora arudi kulala. Kwa hiyo